Chenye nataka kuongea sasa, mimi hata hii Kenya mahali imefika tumechoka. Naangalia mwingine anajiita Osama wa madeni, yaani madeni imemlemea mpaka anaenda kudanganya president ati yeye ndo mkubwa wa JZ. Wacha tukuambie, saa hii unaenda kudanganya Mr. Ruto ati wewe ni mkubwa wa JZ, unaenda kupanua mdomo wako pale ati ukuje uonekane ni mkubwa wa JZ. Tunakukujia, tunakukujia wewe Osama. Usifikiri ati sisi ni wajinga wenye tuliingia kwa street tukipigania taifa letu. Wewe ulikuwa umekaa kwa nyumba ukiangalia TV. Wewe ndo unakuja kwenda kusema ati wewe ndo mkubwa wa JZ. JZ haina mkubwa, na JZ haitakuwa na mkubwa. Mkubwa wa JZ ni mwenye amefika mwisho kimaisha. Na wacha ni kuadvise William Samoei Ruto, kama unatafuta mkubwa wa JZ, ni mwenye amefika mwisho kimaisha, ni mwenye amesoma, ni mwenye ako na degree na ameweka chini ya kitanda, ni mwenye ako na diploma na anauza mandazi kwa barabara, ni mwenye ako na PhD na ndio huyo anafanya kazi ya mjengo, ni mwenye ako na master na ndio huyo anauza manguo Gikomba. Huyo ndo unaweza sema ndo mkubwa wa JZ. Si ati unakuja hapa ati mnataka kutupigania, mnataka kufanya mapiar. PR gani hiyo? Tumekataa. William Samoei Ruto, tunakujua wewe ni muongo sana. Wewe ni muongo. Wewe ni rais muongo. Tunakupatia digiri ya uongo. Uko unajaribu kudanganya vijana ili waingie boksi yako. Unawadanganya na pesa. Vile umezoea kudanganya wabunge kwa parliament, ukiwapatia pesa ndio unataka kudanganya vijana waende waseme hao ndio wakubwa wa JZ. Wewe ukipata sahihi mkubwa wa JZ, utamweka kamiti. Angekuwa ako kamiti sahihi. Wacha kutudanganya Mr. Ruto bwana. Wacha kutudanganya. JZ imekutingisha mpaka hata sasa hivi hautoki nje ya Kenya. Hautoki nje ya Kenya. Tunakuambia mheshimiwa rais, tunakuheshimu kama amri jeshi mkuu wa Kenya. Lakini mahali umetufikisha wa Kenya, sisi hatuna imani na wewe tena. Na hatuna imani na wewe William Samoei Ruto na serikali yako ya uongo. Haitakuwa ati sasa unajaribu kuplay PR hapa hivi. Tumechoka na tumechoka. Unatuambia ati lazima hiyo bill ipelekwe kwa parliament, sijui ifanyiwe nini. Unajaribu kutufunga macho William Samoei Ruto. Tunajua unaenda kupitisha hiyo bill. Mimi nakuambia hivi, William Samoei Ruto, tumefika mwisho na wewe na hatukutaki. Hatukutaki kabisa. Umechezea Wakenya, umefanya Wakenya vile hawakuwa wanafikiria. Walipokuweka hapo ulidanganya ati wewe ni rais wa hasla, wewe ni rais wa mama mboga, wewe ni rais wa mtu wa bodaboda. Ulidanganya ukadanganya. Wewe ni muongo. Tunakupatia PhD, degree, master ya uongo. Wewe ni muongo sana. Hata mpaka umedanganya mpaka mataifa ya nje. Tunakuambia Ruto, sisi kama vijana ambaye tumeamua kuunganika, tukuje pamoja. Wacha hao majezi fake umeenda kuwalete, ati unawalete kwa State House. Hiyo ni yako. Hao ni wenye umenunua ili ukuje udanganye wa Kenya. Umeshaingiza JZ kwa mfuko. Tunakujua Ruto. We know you very well. Tunakujua. Usifikiri sisi ni wageni kwako. Na ndio kwa maana tumefika mwisho na wewe. Wewe endo ununue majezi fake. Wanunue. Hao kina Osama bin Madeni wamejazwa na madeni, na ndio kwa maana wamekuja hapo kupretend. Tunakuambia wewe kijana na hiyo grupu yako, mumeenda timu nataka kuchezea wa Kenya. We are not stupid. Sisi si watoto wa jana. Tumeshasema na tumeamua. Tukianza kwa roho tunamaliza kwa roho. Hatuanzi kwa roho tumalize kwa mwili. Hatuanzi kwa bidii na tuchokee kwa njia. Tunasema hivyo, William Samoei Ruto na serikali yako, ni nyumbani unaenda. Na hata hao ma MP ambao wanaanza kuomba msamaha, na kuambia wewe Kiarie, wewe ambaye ulikuwa wa ridiculous, wewe ambaye ulikuwa unasemanga sijui wewe sijui ni Kamoto sijui ni nani, nyumbani unaenda. Unaenda Kiarie. Umefail watu wa Dagoret. Umewafail kabisa. Mimi nasema kila MP mwenye alipiga yes, whether you like it or no, unaenda nyumbani. Sisi hatukujui, sisi hatukutambui, hatuna haja na wewe. Enda, wewe ni msaliti. Wewe ndio umefanya Mkenya anapitia maisha kama hii. Hata wewe Kiarie, hauna hata akili.
Unaona Wakikuyu wenzako ndio hao wanapomolewa manyumba, wanalala kwa viwanja, hawana chakula, hawawezi peleka watoto shule. Unaenda kupanua mdomo wako unasema nimepiga Yesu. Wacha tukwambie ndugu yangu, wewe unanishindia pesa au unanishindia pesa, lakini mdomo huwezi nishinda. Wacha nikwambie Kiarie, tumefika mwisho na wewe. Na mimi nasema kila MP, hata wewe Didmus Barasa, 2027 wana Kimilili, hii kitu msirudishe hapo, isirudi hapo. Hizo mapesa zake zenye anajisifu nazo, hizo mandege zenye anajisifu nazo, aende kama ameendanga. Tunasema as long as ulipiga yes, hata kama huku kwa kwa parliament, kama huu mbunge wangu ambaye anajiita Meja Dong, mimi sikuogopi wa Embakasi Central hukuenda parliament ili utufunge macho sisi ati haukupiga yes. Ulipiga yes, tunakwambia nyumbani unaenda, hata kama umetoa gari ya matanga, hatutaki kujua, we don't care, maana mumetufikisha mwisho. Sisi vijana tunataka tushikane, vijana tubadilishe taifa letu, na nyinyi ndio mnakuja kutaka kuturudisha nyuma. Unaangalia wana JC fake, mnanunuliwa pesa, mkuje muanze kuibia wana JC original. Munaiba, munanyang'anya wana JC masimu, alafu mnasema nyinyi ndio wana JC. Kwanza wewe Osama, wewe ndio grupu moja yenye mlikuwa mnanyang'anya watu masimu, mnanyang'anya wana JC masimu na town, alafu wewe ndio unakuja kucheza PR ati unakuja kusema ati wewe ni mkubwa wa JC. Shame on you, shame on you. Hiyo tamaa imekupeleka State House bana. Usifikiri tuko na furaha. Wewe tunakufananisha na wale wabunge walipiga yes. Na tunakuambia Osama, whether you like it or not, tutakutafuta mpaka kwa mlango yako na hiyo group yako ya njaa. Unafikiri sasa hii wa Kenya wanapitia shida gani? Ukiangalia ushuru iko juu. Ruto bado anakuja kututishatisha. Sasa vile Ruto alisimama juu ya gari yake ya kifahari akitishatisha wa JC, ndio sasa mnaenda kujifanyafanya. Tunasema hivi, hii ni wakati ambaye hatutarudi nyuma. Tumekataa kabisa. Ukiangalia JC wanapigania Kenya, Ruto ndio huyo amepatia msichana wake kazi. Yaani tumerudi kwa rejimu ya Museveni. Museveni, ukiangalia bibi ya Museveni, yeye ni Minister of Finance. Ukiangalia kijana wa Museveni ni yeye ndo mkubwa wa majeshi. Ukiangalia msichana wa Museveni, yeye ndo amekuja anasimamia Central Bank of Uganda. Ukiangalia Museveni mwenyewe ana miaka amezeeka mpaka anaitwa babu, anazuilia kina Bobi Wine. Alafu mnakuja kusema nini? Huyo ndo advisor wa Ruto. Sasa Ruto ndio huyu ameshaweka chalini. Wacha muone Junior, wacha muone Cheriot, mtawaona hapo ndani. Hiyo kitu tumeshasema hivi. Na Wakenya tunataka tuongee kauli moja. Vijana kwanza, hii ni wakati wetu, tunataka Ruto atoke kwa hii kiti. Hakuna chenye Ruto atakuja kutudanganya. Hizo pesa zako tukutaki nazo. Enda nazo, angamia nazo, ingia kusimu nazo, tuzitaki. Na nyinyi mwenye mmechukua hizo pesa za Ruto, tunawaambia siwakule wenyewe, muende kamiti. Hatutakubali. Sasa tumefika mwisho. Nikimalizia nasema hivi, Wakenya sasa hii ni wakati vijana washikane. Hawa wakora wenye wameenda kupatiwa pesa, we don't know them. Sisi tunajijua. Na tutatembea, tutapigania taifa letu. Na lazima tutoke kwa ukoloni ambaye ni vifungo vya uongo vya Ruto. Asante. Habari yenu Afrika. Ni control.